Tazamaji wangu na ntazama katika television, majina yangu sio mwingine ni Prophet Daktari Victor Kanyari. Tayari nyumba imeandaliwa kama vile unatazama katika TV, na tayari hapa ninakuandaa uje ukae. Kamau umekaribishwa hapa, Ochieng umekaribishwa hapa, Hussein umekaribishwa hapa, mtu ambaye anaitwa Yvonne umekaribishwa hapa, mtu anaitwa Stacy umekaribishwa hapa. Ya kumambia siku ya Jumapili mambo makubwa yatatendeka, viweto watatembea, waliogonjeka watapona. Kama kuna kitu haufai kukosa ni kukosa kuja Jumapili. Shetani anaweza leta confusion ndio usikuje, lakini make sure safiri popote ulipo, make sure nyumba imeandaliwa ili wewe uje nikupatie maji matakatifu, uje niombe ni kwa ajili yako, uje nikufungue kwa ajili ya ile shida unapitia. Na nakuhakikishia kama nabii ya kwamba ile kisirani inakusumbua Mungu ataiondoa katika jina la Yesu. Usikose Jumapili kuanzia saa 4 mchana, njoo na wewe utaona mambo haujawahi ona kwa maisha yako. Angalia vile kanisa inakaa, tayari tumeandaa, watu ni wengi wanajiandaa, watakuja maelfu ya watu, waimbaji, dancers, kila aina ya watu. Jumapili hiyo watu barabara zote zitatoka Kenya nzima na watu wataingia mahali hapa. You are welcome. Usikose kuja Jumapili. God bless you.